Joroge, unafanya nini hapa? Ni simu niko nimesahau, nimerudi kuchukua. Kuna mtu na expect. Ingia, ingia uchukue haraka uende. Chukua simu haraka uende. Request permission to come on board. Oh, kijana. Nikusaidia aje? Nimekuja kumuona UDS. At UDS? No. Kuna mtu anaitwa Eva anaishi hapa. I am sure ni hapa. Pengine mpasa nyumba. Fanya aje? Angalia hii nyumba next, eh? I'm sure hapo ndio kuna. Charles. You, dears. My pilot. My hostess. Yeah, Jezebel. Kumbe unaitwa you, dears. Ni unafanya hapa bado? Bye.